Ya mambo vipi, karibu One More News. Kama bado huja subscribe channel hii, cha kufanya ni kubonyeza kitufe chekundu, lakini pia bila kusahau bonyeza kikengele ili uweze kupata notification. Ebana, leo majira saa 1 kamili katika dimba la Mkwakwani, klabu ya Simba wataweza kuwakaribisha Singida Fountain Gate katika mchezo wa Ngao ya Jamii hatua ya nusu finali na kuweza kuisaka finali ya michuano hiyo ya Ngao ya Jamii. Na sisi tunakuletea kikosi cha klabu ya Simba ambacho kitaweza kupangwa hii leo na kocha Robertinho, na ukiangalia ni jinsi gani ambavyo wapinzani wao washatanguliza miguu yote miwili katika finali ya Ngao ya Jamii, na kilichobaki kwa sasa ni timu hizi mbili kuweza kuchuana. Lakini uongozi, lakini pia na kocha wa klabu ya Simba ameweza kuweka wazi kuwa wanahitaji finali hii na kuweza kuchukua Ngao ya Jamii. Na hichi ndio kikosi cha klabu ya Simba hii leo kutokana na kuweza kupambana katika mchezo huu hapa wa leo. Golini kabisa anakaa Ali Salim, anaendeleza muendelezo wake wa kuweza kuidakia klabu ya Simba, na ni golikipa bora kabisa mwenye uzoefu. Lakini pia tunaona kuwa ni jinsi gani ambavyo kocha anazidi kumpa kujiamini na kuweza kudaka katika timu kubwa kabisa Ali Salim. Tunaona kuwa katika nafasi ya beki wa klabu ya Simba ipo vile vile Mohamed Hussein pamoja na Shomal Kapombe, lakini mabeki wakati atasimama Eno Kinonga Baka, lakini pia atasimama na Che Malone ambaye ameweza kusajiliwa hivi karibuni. Lakini katika nafasi ya viungo akabaji, basi atasimama Sadio Kanuti pamoja na Fabrice Ngoma ambaye ataweza kuonesha ni jinsi gani ambavyo viungo wanahitaji kucheza. Lakini hii leo katika nafasi ya viungo washambuliaji, klabu ya Simba itaweza kumkosa nyota wake Crotas Chota Chama, na nafasi hiyo hii leo basi itaweza kuchukuliwa na Moses Phiri. Katika nafasi hiyo ataweza kucheza na Saido, lakini pia katika nafasi ya pembeni tutaweza kumuona mchezaji bora kabisa Peter Banda katika nafasi hiyo. Lakini mbele kabisa ataweza kusimama Onana katika nafasi ya mshambuliaji. Bwana, hicho ndio kikosi cha klabu ya Simba hii leo ambacho kitaweza kuwakabili Singida Fountain Gate.